Mimi kwa majina naitwa Ngumi Bakari Nongwa, na ndio nasimamia hii recruitment hapa kwenu leo. Ningependa nitambulishe timu yangu itafanya kazi ya recruitment, na wote wanaio kufanya hiyo kazi wako na badge. Mbona nyumba video bwana pia coffee sasa hiyo shaka. Kasema ndio nini? Ukivuna wewe utafanya wa nione. Ali jana zia tena kamera hiyo ndo nifala. Ndio natoka. Sasa unapendwa na kamera sasa. Mafans waonekane sasa. Kama kondoo kama sisi hapa. Sasa Elvis, Elvis. Bando njuma. Elvis. Elvis
biashara isipimwe. Ningine anapima ni mawe. Meno bado. Oh, bado ndo angalia meno. Iku, waje angalia huko chini. Angalia kama kofi. Bibi, tiko. Mungu naye anasaidia darasa huko. Sasa bimu. Era kwa bado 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 fikia wiki. Ora tika video baba.